Huenda ukawa umekutana na tetesi kuhusiana na makanisa makubwa duniani. Na pengine umekuwa ukitaka kufahamu kuhusiana na makanisa makubwa duniani. Basi ni muda sasa wa kuona na kuyatambua makanisa makubwa duniani pamoja na ukubwa wake. Kanisa ambalo linashika nafasi ya 10 kwa ukubwa duniani ni kanisa la ULM Ministra lililopo nchini Ujerumani. Kanisa hili lina mita za mlaba 8260 na ni kanisa ambalo linashika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inashikwa na kanisa la Ulagon lililopo nchini Hispania, na kanisa hili lina mita za mraba 8318. Kanisa ambalo linashika nafasi ya 8 kwa ukubwa duniani ni kanisa la Santa Lem lililopo nchini Ureno. Kanisa hili lina mita za mraba 8700. Lakini lipo kanisa ambalo linashika nafasi ya 7 kwa ukubwa duniani. Kanisa hili ni kanisa la Liverpool Cathedral lililopo United Kingdom. Na kanisa hili lina ukubwa wa mita za mlaba 9677. Kanisa ambalo linashika nafasi ya 6 kwa ukubwa ni kanisa la Canon lililopo Poland. Kanisa hili lina mita za mlaba 10090. Lakini kanisa la 5 kwa ukubwa duniani ni kanisa la Milan Cathedral. Kanisa hili lina mita za mlaba 10186 na lipo nchini Italy. Kanisa la 4 kwa ukubwa duniani ni kanisa la John Zedvin lililopo nchini Marekani, na kanisa hili lina mita za mlaba 11200. Lakini kanisa ambalo linashika nafasi ya 3 kwa ukubwa duniani ni kanisa la Sevin Cathedral lililopo nchini Hispania, na kanisa hili lina mita za mlaba 11970. Kanisa ambalo linashika nafasi ya 2 kwa ukubwa duniani ni kanisa la The Ladies of Aparecida. Hili lina ukubwa wa mita za mlaba 12,000 na lipo nchini Brazil. Kanisa la kwanza kwa ukubwa duniani ni kanisa la St. Peter Basilica lililopo Vatican City nchini Italy. Na kanisa hili ndio kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani, ambapo kanisa hili lina mita za mlaba 15,160. Na ndio kanisa kubwa kuliko makanisa yote duniani. Na tukumbuke kwamba Vatican City ni kanisa ambalo mara nyingi limekuwa likiongozwa na papa ambaye anakuwa yupo madarakani kwa kipindi husika. Na mara nyingi misa au sadaka, misa takatifu ambazo zinaongozwa katika kanisa hili huongozwa mara nyingi na papa ambaye yupo madarakani. Na haya ndio makanisa makubwa duniani katika makanisa yote ambayo yapo duniani. Kukuletea simuzi hii ulikuwa nami Juventus Mgendani. Endelea kutembelea YouTube kwa jina la Juventus na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Juve TV.